kukumbusha kukuitisha na kuongelesha wewe. Pole, bibi nilipe deni yangu. Kwani wanawake mnakuwa gaji? Nilipe tu. Pesa yangu ni yetu, pesa yako ni yako peke yako. Unakula kwa hii nyumba, unalala kwa hii nyumba, unajifunika kwa hii nyumba na hakuna kitu yote. Si nilipishange basi, si nitakuwa nalipa. 500 peke yake. Nipatie 500 shillings. Nipatie pesa yangu. Historia ishi. 500 peke yake. Nipatie, si unipatie peke yake. Juzi nimekununulia socks. Jana nimekuja na viatu mpya nimekuletea. Hivi hivi utaitisha. Si nikitisha ndo naletewa. Kama sijitisha sasa siende uziuze basi unilipe. Nipatie 500 yangu. Sinikereshe hivyo nitakupiga kofi. Nipatie 500. Nataka kaa sikuli. Nipatie pesa. Waache nikwambie hata ukatae kukula. Hiyo sio tisho. Kataa hata kuoga. Nonsense. Hata usibrush meno. Jua 500. Sawa, unipatie. Hakuna tunakupatia. Nipatie pesa yangu na nini. Kwani unadai bwana yako wewe hata una aibu? Na nimekutolea hadi mahali kweli. Si ukiacha kukua bwana yangu unipatie 500 yangu. Mimi nipatie niende. Nipatie 500 yangu. Si nilikupea roho safi. Wacha niende manake. Sasa unataka kwenda kama hujanipatia. Nikaa hapa naona nitakupiga kofu kwa mfupi. Nipatie piga pesa yangu. Kichwa kichwa ingie ndani ya shingo. Nipatie pesa yangu. Lali mara mara. Hippopotamus. Come in. Karibu sana. Thank you. So good afternoon. Nadhani huyu ndiye mshukiwa. Endelea. Ni yeye. Anyway, nimekuja hapa because your wife has filed some complaints. Sema mashida zako na nitasawa kila kitu. Kwa kidogo, bibi yangu ako na file zenye ziko na complaint. I think I've just said that. Wewe unaona kama ni mchezo tumekuja huku? Unaona kama ni mchezo tumekuja huku? Sawa, usinitishie. Nyamaza, nyamaza. So, I want you to speak out your issues and we'll address them to you. Kila kitu tunatatua leo. Asante. Ya kwanza, si unaona mimi leo niko na mimba. 3 weeks ago, hatukuwa na chakula huku. Sasa si unajua tu sisi mabibi sisi ujiekea pesa. Niko nimejifichia 500. Sasa akaniambia hajapata pesa. Ikabidi nimetoa hiyo 500 yangu nikampatia tutumie kia ya sasa. Akaniambia atanipatia in 2 weeks time. Sasa hadi leo na mitishanga anaanza kunikasirikia huku hadi hajawahi nipatia. Na si ati hapatangi pesa, na mwananga akihesabu pesa. Sasa mimi nilikuwa nataka unitishie. Now because the authority imeingilia kwa hii jambo, what is going to happen is unampatia zikiwa so saba 700 shillings. Goja, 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 my friend, speak Kiswahili. The umesema the nini au nini? Acha na amesikia 700. 700 ya kwanza. Sasa atanipatia lini? Leo. After tumemaliza. Exactly. Hii ni serious kweli, sincerely speaking. Well, let me ask you a question. No, ukiniangalia hivi, do you look like I'm joking? For one, I'm a lawyer. You look like Njoki, but I don't care. Tutafanya hivi. Tunaenda na yeye saa huu huu. Wacheni atanilipa. Hapana. Acha tuone. You are not entertaining nonsense. Okay? So, ya pili, semana niko na mimba. Sasa na mtu akiwa na mimba huwa anakrivia vitu mingi. Sasa kuna siku nyingine hapo nimeamka saa 9. Na si mimi nilikuwa nataka ni mtoto. Alikuwa na crave kusoma message zake za WhatsApp, aone tu ana chatting na nani. Sasa nikamwomba simu. Bi maji na nilinyima password. The fine for that is 700 shillings as well. So hiyo ni simu ni yangu. Simu ni yangu. Kwani nina account. Do you know I'm going to add the fine for you talking a lot. Please, shush. Endelea. Ingine ya tatu,
Na siku ingine hapo, amekuja socks zilikuwa zinanuka, alafu alikuwa na lipstick kwa shati. Nikamuuliza ametoka wapi, akakataa kuniambia. Nikamwambia basi aoshe hizo socks, akakataa pia kuosha. Faini yao ni 500. So, 1900. Alafu, siku hizi, hata hanipei chakula. Tania alisema anataka kunioa. So faini yao ni 2000. Total 2900. Na job to waste your time una tozote zikiwa 5000. Simtoi. Wasikushike, ni sisi tutakawa kushike. Kama wamejua mshida zangu wakakuja. Mimi sina hiyo pesa bwana. Hakuna kubage. Tunaenda na wewe. Mzee wangu anakuwa na pesa sana. Atatoa. Hapana. Usimbebe. Tunaenda na yeye. Usimbebe. Usiongezee siku 6000 roho. Acha atatoa hizo tanda. You're still wasting my time. Toa pesa. Usimbebeleze. Toa pesa. Ama tunaenda na yeye. Acha atoe. Amafikiria otherwise. Auharakishe. Hata kama uko na moja cash, unaweza ongezea na za simu. Hawana shida. Fanya hivi. Uko na simu? Leta namba ya. Akutumie pesa. Hapo na zingine, acha kwanza atoe hizo. Ni anaweza watumia. Hadi cheki na wewe. Can you hurry up? Achilia! Coconut. Shuka boss, uangalie kazi imefika. Shuka ni saka. Unatuwestia masaa huku wewe. Siko sawa. Siko sawa, na hata mniongezee 100 tu. Kiatu ya ngamia. Saini yangu, nijifikie kwanza. Situtapatana. Sani itapatana, kwanza kwa reunion, sawa? Ndiyo. Santi. Ati yo demu anaitwa Sony. Ati mtapata na reunion. Simi ndo anaitwa Sony. Ama ujui. Kwa tunasoma na wao. Awanafanya low. Ndo hawajamaliza. Simi ndo nilipa pesa yangu kwa tata. Mbaa.